Joshua. Huenda watu wakawa wameumia sana na kifo cha TB Joshua. Hata mimi nimeguswa sana na kifo cha TB Joshua. Hakuna mwanadamu anayefurahia kifo cha binadamu mwenzake, japo wachache wapo, kwani kwenye msafara wa mamba hata kenge pia hawakosekani. Mchungaji TB Joshua alizaliwa mnamo tarehe 12 mwezi wa 6 mwaka 1963 huko Nigeria, na akaishi mpaka pale alipoiaga dunia tarehe 5 mwezi wa 6 2021. Hivyo amefariki akiwa na miaka 57 tu. Nabii Joshua ndiye mwanzilishi wa taasisi ya SCORN, yani The Synagogue Church of All Nations, yenye makao makuu yake huko Lagos, Nigeria. Na ili kudhihirisha kuwa alikuwa nabii, basi kupitia kitabu cha Amos 3 mstari wa 7 katika Biblia ya fungu hili ndilo alilolitumia. Ngoja nilisome. Inasema, hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake. Lakini pia mchungaji TB Joshua ndiye mwanzilishi wa kituo cha television na maanisha Emmanuel TV. Kutokana na ukurasa wa SCORN, matukio yasiyo ya kawaida yalifuatana na kuzaliwa kwa Joshua. Inadaiwa kuwa Joshua alikaa ndani ya tumbo la mama yake kwa muda wa miezi 15 kabla ya kuzaliwa. Inasemekana pia akiwa hospitali, mama yake alionywa na mchungaji asifanye operation, kwamba Mungu alikuwa bize kuandaa mtoto katika tumbo lake. Na wakati huo sherehe yake ya kumtaja siku ya 7 baada ya kuzaliwa, jiwe kubwa lilisemekana kuruka kutoka mahali wafanyakazi walipokuwa kichimba kisima, hivyo likatoboa paa ya nyumba na kufutua mahali alipokuwa mtoto. Kifupi, aliponea chupu chupu kupondwa na jiwe. Inasemekana pia mjuzi alikuwa amekwisha tabiri kuzaliwa kwake karne moja kabla. Hebu tuitazame elimu yake. Joshua alisomea shule ya msingi ya Anglikana St. Stefano, Ikare, Akoko, huko Nigeria, mwaka 1971 mpaka mwaka 1977. Lakini alishindwa kumaliza mwaka mmoja wa masomo ya sekondari. Joshua alijulikana kama mchungaji mdogo kwa sababu ya kupenda kwake Biblia na uwezo wake wa kutabiri aliokuwa nao. Hebu sikia hii. Inasemekana Joshua alianza kazi ya kuosha miguu ya watu kwenye barabara zenye matope za Lagos kabla ya kuhamia shamba la kuku, ambapo alikuwa na kazi ya kudhalilisha ya kubeba taka za kuku. Wakati huo huo alifanya mafunzo ya Biblia na watoto, na jioni alikuwa akihudhuria shuleni. Pia inasemekana TB Joshua alikwama kujiunga na jeshi baada ya kufutwa kwenye kujiandikisha. Hii ilisababishwa na gari moshi alilokuwa amepanda ili kuhudhuria mahojiano katika chuo cha ulinzi cha Nigeria, Kaduna. Treni hilo lilikuwa limeharibika vibaya, jambo lilopelekea kukwama msituni kwa siku 6. Chanzo hicho kinaeleza pia, mnamo mwaka 1987 TB Joshua alitembelea mlima wa maombi ili kutafuta uso wa Mungu. Huko aliamua kufunga kwa siku 40 mchana na usiku, na inasemekana kuwa katika maono aliyoyapokea ya kimbingu, yani alikuwa amepokea upako wa kiungu na kuanza huduma yake, ambayo alidumu akiifanya kwa kuombea watu wenye magonjwa makubwa na mazito kutoka pande mbalimbali za dunia, pamoja na kuwatabiria watu wakubwa wakiwemo wagombea wa urais na wengine wengi. TB Joshua alifariki nyumbani kwake Lagos muda mfupi baada ya kumaliza mafundisho ya Jumamosi. Chanzo cha kifo chake bado hakijaripotiwa. Buriani, TB Joshua. TB Joshua.